I am just in that mijikenda and it is Santur. That's kira kokonza tuma namba okay ala mwana mchu wake mijikenda au mwana mchu akaria pizza andaria mugazija anastahimili tabu asenani sikahala lakini asenza vitu vidunia asenda asenza maisha madunia mwana mchu yosemba ukimuhala anaenza simple things anaenza vitu basic kakuhenda ukaenda kazi kwa bidii ndio maana ana alume yake amejichenda manachimbira manenda makahali ya agerengi kwa sababu mwanamke mgerengi anda kusukuma ili uende kazi beyond your imagination ile comfort zone yako kwamba wewe unayo mwanamke wa kigerengi anakusukuma unaikira lakini anaacha anje yake mjichenda sio befuna toshika na jovi chache oh karia pizza ukimpa mgazija ande mgazija mimi unipa mgazija kisheyo pizza mgazija ambao unauria mimi ni mgazija ambao unaumanya zaidi ya hao ni mimi mwenyewe nikijisikia si kwa sababu tikana mapeni mapeni mwanamume ndio katafuta mapeni niri na nirie ni kwetu toto zasikiracho umuro kwamba oh mwanamke mijikenda anavumilia matatizo anafanya nini anavumilia matatizo wapi wapi sizo era tabu mimi ndio maana nalamka mzaa chandengeza kazi tafutire kazi analume hukala na malama uye endani bidhi kwa endani kazi kwa bidhi zasikiracho musukumo hiyo mwanamume ajisukume ambo zero potential ya papa kala nyumba na mala kujenga usimudimoralize ambaye wewe unafuishi kwenye nyumba ya nyumba ya ino ya makuti yake ama fuishi ni sawa nyumba ya makuti ni mbizo kama are lakini msena zino nyumba za kukodisha kukodisha ratu ndakalo zaenda makosa asena ni anaacha kimejichenda hebu na fulamuke numero kala wewe unatosheka na mugazijora hiyo comfort zone hebu ondokeni bwana ah zana ina menogatishu.